Okay, wewe tangu ingilie hii kitu Obvious teja ni mtu ambaye kidogo anatafuta na maguvu. Ukiona kitu cha mtu unaenda nacho, unaweza aktia mtu kwa kona. Wewe umeya aktia mtu kamuumiza? Ndio, maisha hayo niliwahi sana kwa ajili once nilikuwa na kazi nzuri. Au vipi? Nikaacha kazi kwa ajili ya uaminifu. Nikujikana na kutaunga tu. Sasa hapo kampa ndio nikapata kampani mbovu mbovu nyingine. Inabidi tu ninashukulia watu vinoma noma, lakini nimekaa nika realize. Au vipi? Ah, maisha sasa sio maisha. Au vipi? Nashukuru paka sasa hivi wateja sasa hivi wingi wetu sio hizi, ni watu wako razi mtu wa kutema chupa. Lakini watu wengine wanasema kukiibiwa nyumba ya pili jirani ni wateja wanapita. Lakini population na wateja hana nguvu ya kwenda kuminyana kupiga mtu vyuma. Hicho chuma ukinipa saini bebe urongo. Lakini waizi ni hao watu wa machangaa nini. Lakini wana mabangi. Lakini mteja ni mtu, na nikitopata kitu yangu kama hivi miro yangu inatulia. Ushaona ikifika usiku nimeelemewa, asubuhi nafikiria gunia langu tu nitaamka. Usiku siwezi zunguka, najua usiku ni wa mwizi na na polisi. Sasa mimi perasi yangu ni asubuhi nikachukua gunia langu nikatafute 200, 400 nije nimpe mzungu saa nyingine hata kula kunishinda. Lakini hii kitu hii paka nipati nipa. Okay, wewe unachukuliaje nyinyi kama nyinyi ni mahasla wa mtaa, mnapiga mnacheza labda mnapita na kitu cha mtu ndio upate hela kidogo, lakini mwenye ile kete kama ile unga inatoka kwake. Obviously mtu anaendesha gari kubwa, ni mtu ambaye ni mdosi kabisa na anaishi nyumba nzuri. Unachukuliaje ili jambo kwa hii Kenya? Ya Kenya, mimi naomba serikali wajua tuna inasemekana bana au vipi? Sisi tunauziwa vitu lakini hatujui hivi vitu vimetoka wapi. Manake ni chain ndefu, hata tunaona serikali yenyewe pia ni kama inahusika kwenye mambo ya sawa kutudumiza sisi. Au vipi? Sasa tunaomba serikali ambayo kama ipo iza kutusaidia sisi. Kutusaidia sisi watupeleke rehabu. Na baada ya rehabu sisi tuache tukarudi idleness. Watupe hata job zozote zitakazo kwa vijana. Ushaona? Hiyo kidogo itasaidia, lakini kama kutupeleka rehabu na kurudi, kama kwenda jela na kurudi, naambwa nini? Tunaenda garage. Hata gari ikikaa lazima iende garage. Ushaona? Sawa, okay. Hii unga wewe unaitumia hiyo kete? But unaijua ni uwe inatengenezwa na ama ni kwa nini inapata hiyo steam? Ni dawa fulani ya kutumia kwa vitu fulani ama ni dawa ya wenda wazimu ama ni dawa gani ambayo nyinyi mnatumia ndio mpate steam? Kimimi tumesoma kidogo. Sijui kuna mti unaitwa opium ambao mti unatengenezwa pia. Opium inatengenezwa pia kwa madawa. Sawa? Kwa madawa ya kulala kwenye operation kitu kama hiyo. Madawa ya kulala. Lakini sasa kuna mtu akabuni hii kitu. Unaweza ifanya kama starehe pia steam. Ndio unaona ina matumizi tofauti. Kuna mateja wa kujidunga, kuna mateja wa kuvuta the same shit, kuna mateja wananusa hii kitu. Okay, watazamaji, so tumeenda kwa prosesi yote, so tunaenda kwa prosesi ambayo inafika place ambayo anataka kujidunga na kila kitu venye anaenda na venye anapata hiyo steam. Bro, hii process yenye tuko inajitaji? Hii process yenye iko hapa sahihi ni process ya mimi kujibwanga, nipate steam wangu, roho yangu itulie. Maana yake nasikia kama wazimu, wadudu wananitembelea mwili wangu wote. Sasa right now, right here, I need a doctor ambaye anaweza kunisaidia kuzi. Hii kitu tukidunga mishipa inapotea huwa yote. Sasa kama hivi unapata mtu anaweza kumsaidia, anaweza nikapata na sisi mateja atakusaidiana, inakuwa ni shida. So kama uone mshipa, wewe uone mshipa, pengine mishipa imepotea huko, lakini kuna sehemu zingine pia mishipa iko. Kuna ingine mishipa labda inaonekana kwa shingo, ibwenga mpaka kwenye shingo, wengine kwenye uchi, wengine yani sehemu yote yenye mishipa. Okay, na je kuna watu wengine ambao wanatumia lakini hawajui kujidunga, wanasaidika vipi? Ndio kama mimi mishipa yangu imepotea, sasa huwa inabidi nitoe tena 20 nimpatie huyo doctor. Doctor ambaye anatusaidia kwa watu kama sisi. Okay, sasa wewe doctor atakusaidia sasa hivi? Niko na rafiki yangu hapo. Street doctor. Doctor, mjoo tuone ujuzi wako.
Okay, doctor, wewe ndo doctor? Yes. Okay. Street doctor. Yes. Una charge ngapi kusaidia mtu kama hizi wana mship? Hapa kama ndugu zangu na wataji shilingi 20 tu. Okay. Yes. Hebu tuone ujuzi wako basi. Yes. Kwa juu hapo sipele kidogo. Unaona hivi unamsimisha mshipa. Mshipa ikiwa imepotea au vipi? Man pipe. Tunaitafuta man pipe ambaye ndio mshipa mkubwa kupeleka blood. Kwa hivyo mshipa huu ndio mkubwa. Hiyo ndio man pipe. Man pipe. Okay. Unaushika shika, unaushika shika. Yes, unaona? Ukishapiga hivi sawa. Unaona? Indicator. Imepiga indicator. Unaona? Indicator. Unaona? Ndiyo mwanangu, ndiyo. Yes. Huyo ndo daktari wetu mwanangu. Au vipi? Street doctor. Street doctor. Okay. Hapo sawa nakubali ndugu. Wadudu wote nasikia kwao, yani hapa fuli mzuka. Au vipi? Ah, mwanangu. Okay bro, una feel aje sasa hizo kishajidunga? Ongea pia msitumie hichi kitu. Umeniona brother nikiwa na kona arosto, arosto no no. Kwa hivyo sauti ina change automatically vile unaongea. Eh, inakuja ile sauti. Nimebwanga kama hivi. Ndio nasikia ni nimeregea. Anakauma mbingu. Nimerudi yani binadamu. Poa kabisa. Uko dunia nyingine. Ah, wanakuambia sisi tuna fly. Au vipi? Nikibwanga. Nasikia niko dunia nyingine. Ushaona? Yaani huo mzigo hapa nilipofikia ni mzuri sana. Una steam yote ambayo inakusaidia kama sio steam? Steam wana do. Dunia nzima wananiona na wananisikia. Once ukiwa unajaribu mihadarati, mara ya kwanza inakuwa kama ni starehe, lakini baada ya hapo ndo zaa naanza. Kwa hivyo steam ndo hiyo sasa. Hii pesa unavyoona. Kwa hivyo umeenda kabisa. Digiri. Na wanaona haya mambo. Twaomba kwa ulimwengu mzima. Kwa ndugu zetu wakubwa, dada zetu, baba zetu, mama zetu, ndugu zetu. Wengine msituchukie kwa sababu tumepotea kwa hii njia. Si kupenda kwetu. Twaomba kulitoka ili janga. Na wasitutenge wakatuweka mbali, ndo tunazidi kujeka kujitokomeza. Na wanapotuweka karibu, basi wanaweza tupa imani pia sisi tutaweza wacha na tukajipa shughuli nyingine. Lakini tuwaomba kwa wale ambao vijana wenzetu, generation yetu, ambao ni wadogo zetu ama ni wakubwa zetu, wasifikirie na wala wasidanganyane kwa kuwa tu ukipiga pafu mbili tatu utakwenda lala na bibi yako a enjoy ati wewe ndio ujione mwanamume. Basi ni urongo. Hiyo ndio wingi iliyofanya wapotee na hiyo njia. Si wengine ni mastresi. Kwa hivyo unawaambia family. Mimi kitu ninachowaambia tunawaombea na wao watuombee na sisi tutoke kwenye hili janga. Turudi tuwe wanadamu wa kawaida. Leo hii nikuwa tukiamka hatufikiri kula, hatufikiri kunwa, ufikiri mama wala baba, ufikiri kuoga wala yani uweza kunya pia usiji nawe. Ukainuka na kutoka kusudi uende ukatefute kwa njia yoyote uje uipate ikitu ukicha ivuta ndo ati we mwanadamu. Lakini kama huja ipata basi we uko kwenye matatizo makubwa. Na isitoshe pia si wengine wene kuvuta nao. Okay bro. Uko vipi? Ndani ndimbo ndimbo. Unasikiaje? Ndii 10 kwa 10.
tushafika Afghanistan. Yani imeenda kama umetoka Afrika tu Afrika tu Ingereza Ingereza umetusu wote yote. Una fly kabisa. Ah. Nime fly yani. Yo yo watazamaji, hii ni real kabisa situation yenye yako sahi sababu umetumia hizi vitu. Si ati ni mtu ana fake ama ana act. Hivi ndio inafanyika kabisa na ndio maana na ndio maana wanajaribu kusema kuwa watu ambao wako pale nje msitumie hivi vitu. Au wenyewe wanapeana hiyo message kuwa usijaribu hata kama ni mara moja ama mara mbili kutumia hivi vitu. Hii ni kitu real ameitumia na unaona venye amempeleka hivi. Ambao wanaitumia ni risk pia. Zingine unaweza tumia ukaenda kabisa, zingine unaweza tumia na ukarudi vizuri. Ama unaweza tumia ukalemewa na kutafuta doctor ndio aweze kukurudisha. Street doctor? Yes. So hizi vitu kama hii ambao uko nayo wasafisha hii utapatia mtu mwingine ama yafai situmike? Hii haifai kutumika na hii inaenda kuoverbotiwa tu kutupwa kabisa. Oh kutupwa? Yes. So wewe pia kuna usaidizi ambao unafanya kwa vijana? Kuna usaidizi na wasaidia wasioweza kujidunga, mimi nimejitolea. Na wewe vipi unatumia pia? Mimi yangu natumia kuvuta. Kuvuta? Yes. Yo watazamaji, hapa ni place ambao vijana wanatumia vitu vingi, wanatumia mambo mingi. Kuna mtu ambaye anajidunga, kuna watu ambao wanaweka kwa yoyo kete, kuna watu ambao wanavuta. Kuna watu ambao wananusa. Ushanipata? Niko na mshikaji hapa ambaye pia yeye kidogo ambaye akona ujuzi wake wa kutumia kitu kama hicho. Bro, wewe unaitumia vipi? Kwanza mimi naitwa TI. Unaitwa nani? TI. Ama vipi? Sasa iko hivi bwana. Kama ulivyosikia wenzangu wanavyoongea, kitu kinachotusumbua huwa ni arosto. Na mimi mara nyingi huaga ni mtu na sniff, napeleka puani na navuta. Unaona, sasa mimi niko na uraibu ambao ni mara mbili. Nikiwa niko kwenye kutafuta, natafuta nikiwa natafuta vitu mara mbili, natafuta kupeleka puani, natafuta na ya kuvuta. Sasa kitu cha kwanza ambacho huwa kiko hai zaidi ni kusnifu. Waga kama sija sniff mafua, unaona, yani makamasi. Kama hivi naongea na wewe lakini niko na kama skafu hivi inakuwa saa sote. Yani anashuka kwa sababu sija sniff. Unaona? Kwa sababu sija sniff. Unaona? Na nikimaliza kusnifu hapo hapo nichukue bomu hiyo hiyo niweke tena niwashe nichome. Unaona sasa kitu yenyewe ni hii ambayo tunaita kete ambayo ni shilingi 200 moja ambayo mimi huwa natafuta 400 badili ya 200 na nikikosa hiyo 400 hii moja uifanya mara mbili unaigawa nusu napeleka puani nusu natia kwa bomu na choma unaona huwa nimesha roli bomu yangu kama hivyo. No? Okay, wengine wajui sheng ya Mombasa, bomu, bangi ama ni roster ama nini? Yani kwa ufupi hii inaitwa roster. Oh, ni roster ile sigara? Sigara ambao uichanganya na bangi kidogo, ndo nikairoli, nipate kutilia ili hii kete ambayo tunaita kete sisi ambao watu wengine wanajua kwa watu wanatumia unga lakini sisi watu tunaita makete, unaona? Sasa mimi huwa nafanya hivyo, unaona? Wakati unatumia hiki tunajua madhara yake kweli? Madhara yake ndio hiyo inaitwa arosto, ndio madhara ya hii kitu ambao ni ugonjwa. Sisi ni ma addicted kwa ufupi ambao ni wagonjwa. Nikikosa hii kitu siwezi ishi. Ama unichukue kama leo mgeni wako, sitaelewana na wewe, unaona? Kwa sababu sijapata kwa hii kitu kupona. Lakini nikiwa nishatumia vitu vyangu tutashinda na wewe, nitacheka na wewe, nitakula na wewe, nitaenda hata nikusafiri na wewe naweza safiri. Lakini ikiwa sijapata hii kitu ambao ni ugonjwa kwangu mimi, hatuwezi elewana. Hata ukizubaa mimi naweza chukua hata hiyo simu yako na nikaondoka nayo na nikaenda nikauza, baadaye ukaja ukanitafuta na ni rafiki yangu mkubwa, lakini ufika pahali ikawa hakuna tena urafiki. Endelea tu. Kwa hivyo teja wewe endelea kutengeneza tukiongea. Kwa hivyo teja wote huwa anafanya tukio lolote baya kuibia mtu sababu ya rosto, ana pesa. Bas, kwa sababu ya rosto. Leo nimeenda mangaikoni, nimekosa, narudi. Kuna watu ambao wako hivyo, sio? Huwa wanakuja, mtu anakuja kama hivi na kufuata wewe, nimetoka mangaikoni nimekosa. Naja anacheka na wewe na kuomba simu, hebu nipe nipigie mtu wangu. Ukinipa napotea nayo.
Unaona sasa? Unaona vile inakuwa? Ndo maana ya rostro hiyo. Inakuwa sina uzuri na mtu kama wewe baada. Sio ukishapata pesa mpata steam yako uko fresh kabisa. Tunaelewana, tunacheka, tunakaa pamoja, lakini nikiwa sina. Na nimeenda kule, nimeenda tafuta, nimekosa, nikirudi na change na kuwa mtu mbaya. Okay, we ni teja bro, eh? We ni teja na watu wanaogopa mateja sana mtaani. Ushanipata? Wewe unaonanga huo teja ni mtu aina gani yani? Yeye ni mtu aina gani? Mtu ambaye venye watu wanamchukulia nje ni mtu mwizi ama ni mtu ambaye akishapiga simu zake ajielewi, ni mtu ambaye unapata home pale za pita na chochote yaogopewa. Teja ni mtu aina gani yani? Teja ni kama hivyo wanavyosema, teja ni mtu mbaya ambao haaminiki. Sasa hivi kama hivi wewe ni rafiki yangu, ukisikia mimi ni mteja kwa jamii, yani kwa jamii huaga tunajulikana kama watu wabaya sana. Hata wengine wanafukuzwa makwao kwa sababu ya hii kitu. Unaona? Kwa sababu anajulikana akikaa hapa ataiba. Kuna kitu akiona atatoa, ataenda, ni pesa. Sasa maana uteja ni si unaona hivi nafanya? Huwa na roli namna hii, alafu naweka kwa pua. Unaona hii? Alafu unaona? Sasa nikishamaliza kama hivyo, niko na bomu yangu sasa, ndo napandishia zaidi, yani nipate ile stimu zaidi. Unaona? Nimewaeleza nikikosa rostro inakuwa ni shida, kamasi, damu. Okay, kuna siku yote mwai kosa ukapita bila kutumia tangu uanze? Haiwezekani. Nitafanya lolote vile. Hata kama ni kumuibia mtu wangu nitamuibia. Na sasa kama mtu anataka kukutoa kwa hiyo kitu, wewe mwenyewe uhitaji, si lazima ukose kuitumia? Yo, watazamaji, ni bullet sana kama kawaida, show ni Insta Fame ndani ya Mungaya hivi pale. Nimesema acha tuingie mitaa. Tumeingia mitaa ambao watu wao waingii vile vile. Yaani watu ambao watu wanaogopa na watu hawezi kuja karibu nao, lakini watu friendly ambao mimi nimeingia na tumepiga nao story na maelezea shida zao na place ambayo tuko, pia tuko safe vile. Serikali inaweza tokea ama kitu chochote kinaweza fanyika, na nimekuwa na washikaji tumepiga nao story, tumejua shida zao. Hawa ni binadamu kama wengine, mnafaa kuwasikiza na mnafaa kukaa nao karibu. Ukaweza sababu jamaa mmoja amesema kuwa anaweza danganya mtu kuwa amewacha lakini hajawacha. Anafaa kuacha kutoka kwa moyo wake. Na kama mnawatenga pale nje, hawezi acha. Ukiwa naye karibu, anaweza acha. Na niko na nyingine hapa ambayo sijui ni nini. Hii inaitwaje? Cospam. Hii ni dawa ya nini? Hii ni dawa yani ya steam yani. Kama mtu nyinyi mnatumia kama steam lakini ilitengenezwa inafukua inafanya kazi fulani. Specialist kama macrazy ndo dawa zao hizi. Wale watu ambao akili zao sababu ya kupata kula na usingizi. So nyinyi mnaitumia kama dozi fulani kama tap tap. Kuna watu ambao wanatumia ambao uraibu wao ni huu. Hata mimi huwa pia napandisha. Yaani karibia sote naona tunatumia tundukula. Okay, yule jamaa ambaye anauza hizi waitwaje? Nyinyi mnamuitaje vile? Huo mpusha tu kama. Oh, pusha yeye ndio yauza paka hii. Oh, hii tembe moja yauza ngapi? Hiyo tembe moja ni 10 bob. Oh, 10 bob, lakini na steam ya kweli kweli. Hiyo steam yake iko juu mbaya sana. Hiyo ndio fresh ya kupandishia nukila bomu lako alafu ukirusha. Unakuwa hai poa. Okay. Lakini watu tofauti tofauti. Kuna mapusha, kuna wabangi, kuna pusha wa kuuza unga, kuna pusha wa kuuza cospam na vitu zingine. Kwa hivyo yule mtu yauza vyote auzi hizi. Si ati ni mtu mmoja anauza, wako watu tofauti tofauti. Watu tofauti tofauti. Kuna wa unga kando na wa kuuza cospam kando. Okay. Okay, watazamaji, mitaa ambayo tuko ni mitaa ambayo unaona vijana wako, na ni mtaa wa Mombasa 001. Nyinyi kama vijana bro, mnaezaambia serikali ya county wasaidie vipi? Do, yani aso specialist, yani kiajira, yani. Mimi nasikitika sana, wakati tunaenda ma rehabilitation, yani, tunakuja, yani, for nothing, tunakuta washikaji bado ni wale wale, sasa alafu na huku tuko idle, inabidi kama vile vile kujichanganya nao tena kwa mara nyingi, kulingana na tuko idle, yule yule ambaye nilimuona kwa kutamani, ndo nikaanza, naonana nao vile vile na nakaa nao, naona, inabidi natamani tena, naendelea. Kidogo kidogo kujificha ficha tena kama kawaida na kaa nao kama hivi sasa hivi nini. Unaona sababu gani? Ajira ni
Yani tuona tunazengulika na tushaambiwa sana kuhusu ajira. Washatubeba hadi aswa akatupeleka kama sote karibia maeneo nzima. Tukaenda huko Mariabu, tukija hakuna kitu tulichofanyiwa, tulidanganywa yeye tutapa kazi ni lakini hakuna. Mpaka sasa yani ndo tena tunaliendeleza sheshe kama kawaida. Na naona ni kama vile itakuwa tuna ajira. Basi tutakuwa hivi hivi kama tutazingatiwa. Maana kesi ati sisi pia tunapenda kupenda kwetu. Tushangangana ni pia yani acha tuseme na moyo wetu yani tumejioji sana kuepukana na janga hii lakini inakuwa ngumu kulingana na hizo ajira. Hizo ajira yani unakuta unatengwa. Pengine una hope ya kutaka kusafiri au una uwezo ushakuta. Pengine una hope yani doo na kijife kisaiba chako hapa ama kibotiki chako. Auna support yani kulingana na kutia. Okay, watazamaji, mzidi kusubscribe hapo katika channel, mzidi kunifollow kila mahali kama Bullets Tana. Naja na story kibao. Nataka nitafute mtu ambaye pia ambao wanauzia vijana vitu. Nataka tuende detail in detail paka kila mtu apate story nzima venye iko. So zidi kutegea na utapata story kibao kutoka kwangu. Asanteni sana majamaa.